Welcome again into another lesson. The lesson today is about physics from 4 class. We're going to deal with electronics, but our subtopic is diode. First of all, your subtopic part is diode, by the way. Once you talk about diode, that means that it's electrical device. That allows current to flow in one direction. Let me start to write the definition of diode. Diode say that it's electrical device that allow the current to flow in one direction. In one direction only. Tunapokuwa tunazungumzia diode, diode nini? Diode ni kifaa cha umeme ambacho kinaruhusu au ambacho kina guide, kina control, kinaongoza umeme uweze kusafiri au kutiririka kwa kufuata mwelekeo mmoja tu na sio mwelekeo mwingine. Kwa kitu tukisema diode, diode maana yake kama nilivyosema ni kifaa ambacho kinaruhusu umeme kuflow in one direction. But remember, nilizungumzia maswali ya PN junction. Sema the main function of PN junction is to construct open diode. Kumbe kazi kubwa kabisa ya PN junction ni kutengeneza diode. Kwa sababu gani natengeneza diode? Tunasema PN junction ni junction ambayo inatengenezwa na positive pamoja na negative. Sasa tukiunganisha hapa pamoja, ndio tuna kazi hapa pamoja tukiunganisha positive na negative. Tunaenda kupata mtu mmoja au kitu kimoja kinachoitwa diode. Sasa nini maana ya diode? Ndio maana tunasema diode is an electrical device that allow the current to flow in one direction only. Kutoka hapo, namba tuangalie the symbol of diode. The symbol for diode inakuwa hivi. This side is positive. This side is negative. Kumbe hii hapa ndo alama ya diode. Upande huku kwenye positive si tunaita anode or p-type. So this side we call anode and this side we call cathode. Lakini wakati mwingine hapa si tunaandika ni p-type. This side tunaandika ni any type. Kwa hiyo kwambia draw the symbol for diode na mchoro hii hapa. Ila wakati huo unakumbuka nimesema diode ni kifaa ambacho kinaruhusu umeme kuflow katika direction moja. For example, this is positive side. Kwa hiyo tunikonnect ya power supply hapa, labda hapa kwa positive hapa negative. Maana kwa umeme unatolewa hapa au unatengenezwa hapa, una flow, unakuja unatoka, kufuata mwelekeo mmoja tu. So that we call diode. Apart from the definition of diode, let us see how many types of diode we have. Generally, we have several types of diode, but as we are going to deal with these four types of diode. That is the types of diode. Tuna aina nyingi sana za diode. Lakini hapa naomba tuangalie aina nne za diode. Aina ya kwanza. The first types of diode is we call semiconductor diode. Semiconductor diode. Aina ya pili sisi tunaita metal semiconductor diode. Metal semiconductor diodes. Aina nyingine sisi tunaita lighting emitting diodes. Mtu akisema lighting emitting diode, kwa mfano kama kwa kifupi tunaandika LED, means lighting emitting diode. Lakini ya mwisho kabisa tunaita zener diode. We call zener diode. Sasa naomba kuelezea moja baada nyingine. What mean when you say a semiconductor diode? Tunapo kwa tunazungumzia semiconductor diode, maana this is a diode which is made up by using a silicon or germanium. But once you talk about the metal semiconductor diode, this is a type of diode in which the metal is disposed to the surface of the semiconductor diode. But once you talk about light emitting diode, ina aina ya diode ambayo ina emit kwa mtu mali inatoa mwanga baada ya umeme kupita pale. Lakini tukiangalia tena diode, so this is the type of diode ambayo inafanya kazi kwenye reverse bias, ambayo kazi yake kubwa inakuwa ni kumeka to make the circuit to be voltage regulator au
kutengeneza ile diode au ile circuit iwe na usalama. To make a stabilization of the circuit. So let's start with the first one, which we call of semiconductor diodes. Number 20 la kwanza ambayo tunaita semiconductor diode. The first one we call of a semiconductor diode. Tunapokuwa tunazungumzia masuala ya semiconductor diode tunasema kwamba it's a diode. Is a diode made up with some a silicon or germanium. Kumbe tunapokuwa tunazungumzia semiconductor diode tunasema hii ni aina ya diode. Na tumesema diode ni kifaa ambacho kinaruhusu umeme ku flow in one direction only. Kumbe tukianza na kwanza ambayo tunaita semiconductor diode, maana yake hicho ni kifaa cha umeme ambacho kinaruhusu umeme ku flow in one direction. Lakini je, kinakuwa kimetengenezwa kwa nini? Material ambayo yanatumika kutengeneza semiconductor diode tunaita ni silicon au germanium. Kumbe sasa hii ni aina ya diode ambayo imetengenezwa kwa silicon au germanium. Kutoka hapo tunaomba tuangalie aina ya pili. Aina hii tunaita metal semiconductor diodes. Metal semiconductor diodes. Ukiona tunalo metal, maana yake nini? Kumbe sasa hii diode ambayo tayari imeshatengenezwa na silicon germanium, tukiweka chuma kwa nje, tayari tunasema hiyo aina ni metal semiconductor diode. Kwa hivyo tunasema kwamba is a diode in which the net is depositioned to the surface of the semiconductor diode. Kumbe tunapokuwa tunazungumzia metal semiconductor diode, hii ni aina ya diode ambayo inaruhusu umeme ku flow in one direction. Lakini hii inakuwaje? Kwamba juu ya semiconductor ambayo tumeona sisi ya kwanza, juu ya hiyo semiconductor diode tunakuwa tumezungusha chuma au tunakuwa tumeweka chuma kwa juu yake. Kwa mfano, this is the semiconductor diode hivi. Na positive anode, this is a cathode. Sasa tukiweka chuma kwa hapa juu, juu ya surface hiyo, juu yake, maana yake tunasema kumbe sasa tunakuwa tumedeposit the metal on the surface of the semiconductor diode. Lakini twende kuangalia ya tatu. Ya tatu sisi tunaita light emitting diode. Once you talk about light emitting diode, maana yake nini? Kwamba hii ni diode ambayo inatoa mwanga. Light ni mwanga. Emitting it to diode. Kumbe sasa baada ya umeme kupita kwenye hiyo diode, kitu gani kinatokea? Ile diode inatoa a certain light. Kwa maana ya light emitting diode. Let us say that are certain types of diodes. We have said that the third types of diode is light emitting diode. Kwa hivyo kwambia mtu, what is light emitting diode? Nimesema abbreviation, kifupisho tunaandika LED. Maana yake LED. Light emitting diode. Once we talk about the light emitting diode, tunasema kwamba it's a diode in which emits light when the current is flow through it, or when the current passes through it. Tunasema kwamba tunapokuwa tunazungumzia light emitting diode, tunasema hii ni diode ambayo inatoa emit light, inatoa mwanga fulani pale ambapo umeme baada ya kupita kwenye hiyo diode. Kwa mfano, sisi tumezungumzia kwamba kuna diode hii hapa. Hii. This is positive side, this is negative side. This is P type and N type. Sasa kama ndio tukiconnect power supply hivi, umeme ukianza tu kuflow kutoka hapo, ukipita tu ndani, hiyo diode inatoa mwanga fulani. Kwa maana tunaita light emitting diode. So let us see the symbol of light emitting diode, but then nakwambia mfano wake kama nini. Angalia the symbol of light emitting diode au a diode. Light emitting diode inakuwa hivi. This side is positive, this side is negative. Sasa tukaandika hivi. Baada hapo tunaonyesha sasa hivi kwamba light emitting diode inaonekana hivi.
farmer. Huku ni positive. Sasa baada ya connect your power supply here, kitu gani kinatokea? Umeme utatoka huko, utakuja utaingia utapita kwenye diode. Sasa baada tu ya umeme kupita kwenye diode, utashangaa kwamba hiyo diode inatoa mwanga fulani. So this we call emitted light. Kumbe sasa baada ya kuemit mwanga, kitu gani kinachoenda kutokea? Kumbe baada tu ya kuemit mwanga, sisi tunasema kumbe hiyo aina ya diode sasa inaitwa lighting emitting diode. Kwa mfano, ukienda kununua screen mpya au television, hapa kwa juu utakuta upande fulani, kwa mfano let's say classroom, this is Sunda. Haya, huku juu huku mwisho utakuta amebandikia kwenye kikaratasi kiwa mpya LED. Maana yake nini? Paka uunganishe kwenye umeme au kwenye kitu chochote ambacho kinakuwa na produce current, inatoa mwanga. Ndio maana light emitting diode. Kwa kumbe ina emit light baada ya umeme kupita ndani. That's what we call a lighting emitting diode. So, this is a symbol or diagram of light emitting diode. Here we have some emitted light. Emitted light after the current passing through it. Have talked about number to angalia kitu kingine. Not that. Light emitting diode, kwa kitu ni connected kwenye forward bias. For sometimes kwenye forward bias tunaona there is flow of current, or there is diffusion of charge or ions. Kumbe hii sasa waga tunayiconnect it. Kwa tunasema, not that LED means light emitting diode is connected. It's connected in forward biasing. In forward biasing. Kwa sababu umeme unakuwa unatoka sehemu moja, unaenda sehemu nyingine directly. Ndio maana tunasema light emitting diode inakuwa connected in forward biasing. Lakini namba tuangalie ya mwisho. We call Zener diode. Sasa tunapokuwa tunazungumzia Zener diode, tunasema hii diode ambayo actually ina be connected in reverse bias. Sasa either diode which connected in a reverse bias. In reverse bias. Kwa sababu hii ni aina ya diode ambayo inakuwa iko connected kwenye reverse bias. Kwa sababu gani? Kama kumbanisema kwamba reverse bias yenye mwaga iwezi kukondesti umeme kawaida. Lakini sasa, tukiapply a more or higher voltage, kidogo umeme unabii connected kwenye material ya kwenye material ambayo inakuwa ni reverse bias. Sasa, main function of applying the diode to the reverse bias ni nini? Is to make it as a circuit to be as out which is to regulate the voltage. Au to make the circuit to be stable. Kazi ya kuweka diode ni kwamba kazi yake kubwa ni kuzuia ule umeme unaozidi sana. Kwa sababu ili kusudi kuweka material yaweze kuconduct umeme kwenye reverse biasing, inahitaji to apply voltage kubwa sana. Hata kama inahitaji to apply voltage kubwa sana, maana yake nini? Ile voltage ikiingia kwenye circuit itaenda kuharibu vitu vyote. Kwa sababu vitu labda voltage ya vitu inakuwa inahitaji kidogo sana. Ila kwa kuwa sisi tunazungumzia reverse biasing, maana yake tumeapply voltage kubwa sana. Kwa hiyo asilimia kubwa yale material lazima yaharibike au yaharibiwe kwa sababu ya umeme ambao tumeuapply, kwa kuwa ni high voltage. Sasa tukiconnect huyu Zener diode, kazi yake anaenda kupunguza ile voltage. Kwa hiyo tajikuta sasa vile vifaa haviwezi kuharibika kwa sababu ya high applying voltage to the reverse biasing. Kwa tunasema kwamba the main function, it is used as a voltage regulator. Voltage regulator maana yake inakuwa inatumika kama kuchuja voltage ambayo imeongezeka kwa kasi. Kwa sababu ili sisi tupate umeme kwenye reverse biasing, inahitajika to apply a high voltage. Tukiapply high voltage, tunatengeneza vitu gani kwenye circuit? Lazima vile vitu vinavyopatikana kwenye circuit lazima viungue. Sasa ili kusudi kuzuia hiyo hali, ndio tunaconnect huyu hapa jamaa anaitwa Zener diode. Let us see the symbol for Zener diode. Symbol or diagram of Zener diode. Symbol ya Zener diode inaonekana hivi. Hapa ndo the symbol of Zener diode. This is positive, this is negative. Sasa kwa nini inakuwa hivi, inakuwa ni zero?
Na kwa ni zaidi kwa sababu asimu sasa sisi hapa tumeapply voltage kubwa sana hapa. Tukiapply voltage kubwa sana tunategemea hata kama ikipita huku ikienda kutoka lazima ilete mazao kwenye circuit. Sasa kinachotakiwa nini? Tukiweka hivi maanake umeme hata kama wewe umezidi kiasi gani, ukifika hapo unapunguzwa. Kuna mwingine unapelekwa hivi, mwingine unapelekwa hivi. Ila kuna mwingine ambao unahitajika sasa kutokana na mahitaji ya vifaa ambavyo vinapatikana kwenye circuit. Kwa hiyo itaendelea hivi. Lakini ulio mwingi utakuwa umeshapunguzwa. Kwa kama tunasema tena Daudi inakubali kuweka kwenye reverse bias kwa sababu kazi yake ni moja tu, kuweza kuchuja voltage ambayo inahitajika kwenye vitu vyetu ambavyo viko kwenye circuit, that is. Tukitoka hapo sasa naomba tuangalie kama tumemaliza the types of diode. Now say that there is four types of diode, lakini vipo vingi sana diode. Kuna thermistor diode, photolytic diode, vipo vingi sana. Lakini sisi tumeona hivyo vinyo vinatosha. Sasa kutoka hapo naomba tuangalie what is the main function of diodes. The main function of diodes is to rectify our rectification. Kingine cha kujua kabisa hapa, kazi kubwa kabisa ya diode ni ku make rectification. So what is rectification? Rectification ni ile hali ya kubadilisha umeme unaobadilika badilika kwenda kwa umeme wa moja kwa moja. So once you talk about rectification, rectification is the process. Pata kulia kwenye mtihani au kwenye swali lako, what is the main function of diode? The main function of diode is to rectify our rectification. Lakini kimuza, what is the main function of PN junction? The main function of PN junction is to construct or to make a diode. Kwa ndipo inapoenda. So what is rectification here? What is rectification? I told you what is rectification. Mwambie, rectification is a conversion or is a process of converting. Rectification is a process of converting the alternating current, unaambia kwa kirefu, alternating current, which is AC, hivi, to directing current, ambayo tunaita DC, hivi. Kumbe sasa, kile kitendo cha kubadilisha, umeme unaobadilika badilika, unaotoka hata kwenye transformer, au kwenye terminal, au any source of current, kwenda kuwa umeme wa moja kwa moja, hicho kitendo, si tunaita rectification. Narudia tena. Rectification is a process of converting alternating current to direct current. It is a process of obtaining DC from direct current. Bado tukua upo sahihi. Kutoka hapa tuangalie rectifier. What is rectifier? Apart from the main function of diode, which is rectification, let us see rectifier. What is rectifier? Rectifier. Once we talk about rectifier, rectifier means that is the device. Use it to convert. So it is a device. It's an electrical device. It's an electrical device. Use it to convert. Use it to convert. Use it to convert AC to DC. Kumbe tunapokuwa tunasema electrify, ni kile kifaa chenyewe kinatumika kubadilisha umeme unaobadilika badilika alternating current kwenda kwa umeme wa moja kwa moja baada ya kupita kwenye diode. Haya, kutoka hapo sasa tunaenda kuangalia how many ways we can convert alternating current to direct current. Let us know the ways of rectification. Rectification. We have two ways on how we can convert alternating current to direct current. Hapa tuna njia mbili ambazo tunaweza tukatumia kubadilisha umeme unaobadilika badilika kuwa umeme wa kwenda au kuwa umeme wa moja kwa moja. Njia ya kwanza tunaita half life au half wave rectification. But the second one we call full wave rectification. Full wave rectification.
Okay, then thank you for watching.